Kwa jina naitwa mhandisi Shakiru Idrisa Kadugusi, ni kaimu meneja mkuu TGDC. TGDC ni kampuni ya uendelezaji ya Jotoardhi nchini ambayo imeanzishwa mwaka 2014 na imeanza kazi zake rasmi Julai 2014. TGDC ni kampuni ya tanzu ya TANESCO inayomilikiwa kwa 100% na serikali na ina lengo la kuendeleza rasilimali ya Jotoardhi nchini ambapo kwa nchini tuna zaidi ya megawati 5000 potential ya kuzalisha umeme na serikali imetoa target ya kuzalisha megawati 200 ifikapo mwaka 2025. Ili kutimiza lengo hilo tayari TGDC imeshaainisha miradi mitano ya kipaumbele ili kuweza kutimiza lengo la kuzalisha megawati 200 ifikapo 2025. Miradi hiyo ipo katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya iko miradi miwili ambayo inaitwa Ngozi na mradi mwingine unaitwa Kiejo Mbaka. Kwa mkoa wa Songwe tuna mradi mmoja unaitwa Songwe na kwa mkoa wa Pwani kuna mradi mmoja unaitwa Uhoi na kwa mkoa wa Arusha tuna mradi mwingine unaitwa Natron. Tufahamu tu kuwa rasilimali ya Jotoardhi tuna maeneo zaidi ya 52 nchini yenye rasilimali ya Jotoardhi hiyo. Kwa hiyo tumeanza na miradi mitano tu. Kwa hiyo tumebakiza miradi zaidi ya 47 ili kufikisha megawati hizo 5000 kama potential inavyotuambia. Kwa kifupi kabisa miradi hii yote ambayo tumeanza nao miradi ya kimkakati imefikia hatua ya tatu ya uendelezaji wa rasilimali hiyo ambapo hatua hiyo ya tatu ni uhakiki wa rasilimali ya Jotoardhi katika maeneo hayo matano. Uhakiki unafanyika kwa kuchoronga visima vya uhakiki ambao vitaenda mita kuanzia 1000 mpaka 1500 chini ya ardhi. Tayari kwa mradi wa Ngozi unaanza, ni mradi ambao umeanza kupionia hiyo hatua ya tatu ambapo tayari tumeshapata mkandarasi, tumeshapata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kazi hiyo na sasa hivi tuko katika hatua ya kuajiri mkandarasi atakayeshughulika na hatua ya uchorongaji. Hatua ya uchorongaji itafanyika baada ya kuwa tumenunua mtambo wetu wa kuchoronga na mtambo wa kuchoronga manunuzi yamekamilika na sasa mtambo huo uko unatengenezwa China na supplier kutoka China ambapo tunatarajia mtambo huo utafika hapa Julai na Julai ukishafika Julai tunatarajia Agosti tutaanza kuchoronga visima hivyo. Na baada ya kuchoronga katika eneo la Ngozi tutaenda eneo la Kiejo Mbaka, tutaenda eneo la Songwe, tutaenda eneo la Luhoi na baadaye tutaenda eneo la Natron. Jotoardhi ina matumizi makuu mawili. Tumizi la kwanza ni uzalishaji wa umeme na tumizi la pili kuu ni kutumia joto linalotokana na rasilimali hiyo katika matumizi mbalimbali. Mfano, uchakataji wa mazao, unaweza kutumia kwa ajili ya kukausha mazao, unaweza kutumia kwa ajili ya kufugia samaki. Tunajua samaki wanapatikana katika samaki wanaweza wakafugwa katika temperature tofauti tofauti. Kwa kutumia Jotoardhi unaweza ukatawala temperature ya eneo ambalo unafugia samaki na ukapata samaki ambao ni bora na wanaweza kukua kwa haraka zaidi. Pia unaweza kutumia rasilimali ya Jotoardhi katika nyumba vitalu kwa maana ya kilimo cha greenhouse na hivyo pia tunatumia kutawala hali ya hewa iliyopo katika nyumba vitalu hivyo na kupata mazao ambayo yaliyo bora yasiokuwa na yasiyoathiriwa na wadudu na yanayokuwa kwa haraka zaidi. Kwa matumizi ya Jotoardhi yako ni mengi sana katika hilo group la pili, inategemea na ubunifu ulionao. Kwa mfano tayari Songwe tumeshabuni teknolojia ya kuangua vifaranga kwa kutumia Jotoardhi. Pia inaweza ikatumika Jotoardhi inaweza ikatumika katika utalii. Mfano unaweza ukapata mabwawa kwa ajili ya kuogelea, mabwawa hayo yanatumia Jotoardhi na mabwawa hayo ni tiba. Na tunafahamu kabisa ugonjwa wa ngozi tiba kuu ni salfa. Sasa maji haya ya Jotoardhi tofauti na kuwa tuna joto lakini pia na madini mbalimbali ambayo yanaweza yakawa ni tiba kwa ajili ya ngozi ya mwanadamu. Lakini pia anaweza akasababisha burudani kwa maana relaxation na mambo mengine. Kwa ni maji nahamasisha wa Tanzania pia tofauti na kutembelea maeneo tu mengine ya utalii wanaweza wakatembelea maeneo ya Jotoardhi wakaweza kupata tiba ngozi lakini na pia wakaweza kurelax.